na mimi nataka niwahakikishie tutaunganisha taifa letu la Kenya na tutahakikisha kwenda Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu mnasema tunataka amani ama mnataka fujo iendelee? Mnataka amani? Hebu ni wale wala anasema tunataka amani katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme asante sana. Si mnajua mimi niko na deputy yangu na nimekuja na yeye. Aya, mama mnataka tuletewe fitina. Mnasema tuendelee na kazi. Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Sisi wote ni timu moja. Tumekubaliana tunaunganisha Kenya iwe Kenya moja. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja. Kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo. Sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote. Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Sakayo. Tutafute hiyo ushuru pamoja. Ama mnasema tufanye namna gani? Si ndio? Eh, kila mtu akuje sasa tufanye hii kazi pamoja. Tuaje kutumbuana. Ama mnasemaje watu wa Embu? Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote.